Okay, ni siku nyingine tena, siku ambayo vijana wa town tunasema kwamba ni siku ya utafutaji. Mimi naitwa Chiwaga, hilo ndio jina langu. Instagram pale natambulika kama CWGLATZ. Leo hii bana tuna moja ya interview kubwa sana, haswa kwa wadau ambao wanapenda interview nzuri. Basi hii ni moja kati ya interview nzuri sana ambayo tunaweza kujumuika pamoja. Niko na jamaa mmoja anaitwa Nimekumaindi. Wengi ili jina limekuwa maarufu sana siku hizi, haswa kwenye social network, na zungumzia Instagram, YouTube na TikTok. Kuna mengi sana ambao tutazungumza naye na kuna mengi utapata kufahamu. Jamaa ni wa aina gani? Jamaa ameanza kuigiza au kufahamu kama yeye ana kipaji cha kuigiza kipindi gani? Yote kwa yote tuwe hapa. Muhimu subscribe hapo chini. Bonyeza alama kengele kwa pamoja na mimi kuanzia mwanzo wa hapa tunapoanzia mpaka pale tutakuwa tuna sign out kwenye moja ya interview nzuri ambayo hata mimi nainyoshia mikono kama chupa ya konyagi. Karibu. Kama ulishawahi kusikia jina la Nimekumaindi, inakuwa sio ngeni kwako hii sura kuisema, ndio yule jamaa wa Nimekumaindi. Huyu jamaa ni moja ya wadau ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana, haswa kwenye social network. Nazungumzia Instagram, nazungumzia huko kwenye Facebook, watu wanapenda kumtumia, lakini pia vile vile TikTok, lakini pia vile vile YouTube. Bana, mambo vipi? Aisee, safi ndugu yangu. Mimi nafurahi sana kukuona leo na nimepata nafasi hii na mengi zaidi ya kuzungumza na wewe, lakini yote kwa yote kwanza nimefurahia uwepo wako. Na mimi nimefurahia sana uwepo wenu. Jambo. Unajua bwana, katika vitu ambavyo watu wengi sana wanazungumza mitandao nikipitia kwenye comments pale ni juu ya huyu jamaa. Kuna wengine wanakuambia bwana jamani wa kawaida sana, wala haeleweki, ana mbele na nyuma. Mimi bwana leo nimejiridhisha, nimekutana naye live, yani tit for tat. Na kitu ambacho nimeenjoy, huyu jamaa bwana ni bonge la handsome. Kama hujawahi kumuona live, mimi bwana nimeenjoy leo kumuona, ni bonge la handsome. Tunamuona hapa alivyo. Ndugu yangu, tusisifiane sana, wanawake wakaanza kutiririka bure inbox. Sitaki wa mambo. Kama wataka tuojiane, tuojiane. So tusifiane. Kwa sababu nakwambia hivyo nini, unajua katika page yako ya Instagram kuna komenti nyingi sana za wadada. Kwa hivyo wanaume kuli kama wana clash. Jamaa nani bana, mbona anazungumza hivi na hivi na hivi na hivi? Ili wewe unalichukuliaje juu ya muonekano wako na watu wanavyokuwa wanawatetemesha? Ah, hiyo ni ujuhudi tu. Unaweza ukafanya kitu ukawa umewalenga sana watu, au umeona eh? Kwa mfano kama mimi clip zangu nyingi sana unakuta na mind sana mdada. Umeona? Kwa hiyo wadada unakuta lazima wawe wengi. Sijatokea clip nyingi sana kumaindi mwanamume, nyingi na mind mdada. Kwa hiyo ni hivyo. Wale wadada ambao wanaonyesha kukumaindi wewe unaachana nao, lakini wale ambao wameingia na kuelewa mziki wa Nimekumaindi fresh kabisa. Ah, hamna bwana. Mimi bado sijakuwa mwanaume wa hivyo. Lakini hao sasa wanaokumaindi wengi wanazungumzia kuhusu nguo, yani nguo mpaka inaita nguo inasema harufu ya pepo na harufu ya moto zinachanganyika. Okay. Hapo unazungumzia. Sikiliza basi. Kama umekuja masuala ya kunioji, nioji masuala ya sanaa basi. So hii nguo achana nayo. Lakini ni moja ya sehemu ya sanaa pia. Moja ya sehemu ya sanaa ni kwamba nikivaa wewe inakukera au? Hainikeri, nazungumzia. Kama ukeri lazima unizungumzie. Nazungumzia. Nimekumaini sana masuala ya kuzungumzia nguo yangu, sawa? Kama unataka kuongea uondoke. Mimi nazungumzia hivyo lakini kwa ajili yetu, lakini ndugu yangu. Kwa ajili yenu nguo ina kwa ajili yako wewe? Mimi nipo kwa ajili ya wale. Ondoka, ondoka, ondoka. Mai umeenjoy kimoja ya kinogesho ambacho Mr. Nimekumaindi tumefanya naye hapa. Imekuwa kama ni surprise kwako kujua ni jamaa wa aina gani. Najua kuna watu ambao wanamfahamu juu ya sanaa yake, lakini pia vile vile tumemjua ghafla sana na tumemjua baada ya kuleta style yake ya Nimekumaindi. Tunataka tujue siri iliyokuepo ndani, tunataka tujue mengi zaidi kuhusu yeye. Tunataka tujue ni mtu wa design gani akiwa nje ya sanaa na akiwa ndani ya sanaa. Bwana, mimi kwa jina halali naitwa Ali Muhidini Ali. Ndio. Ni mtu wa Tanga. Ndio. Tanga kuna wilaya moja, wilaya kongwe inaitwa Pangani. Ndio. Ni mtu wa huko. Sema ni Mpemba, lakini upemba wangu mimi sio ule upemba wenyewe wa hivyo wa Kimbea tu. Mimi baba Mpemba ambaye amekuja amezaliwa huku huku hajaenda huko. Mamangu Mzigua. Kwa hiyo naingia Ziguani, naingia Pemba hivyo yani. Kwa lafudhi yako imekuwa singeni sana watu kuakisi hivyo kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wanatokea huko sehemu za pwani. Kwa hivyo wewe uhalisia wako ni watu hawa wawili, Mzigua na watu wa Pemba. Lakini haujawahi kuishi Zanzibar, haujawahi kuishi Pemba. Sio dakta, sijawahi kuishi Zanzibar wala Pemba wala uko Zigua, sijawahi kwenda. Hujawahi. Kwa hivyo uhalisia wa wako jani unaweza kuucheza au unaufahamu? Naweza kuucheza na naufahamu. Unaufahamu. Kucheza na naufahamu. Kwa sababu lafuzi yenyewe ilivyo inakuja
huko sababu nimeishi maeneo ya pwani kama Pangani, ila lafuzi sio ya Tanga wala sio ya Pemba. Ni lafuzi ya kati kwa sababu Pangani kuna lafuzi hizi. Okay, sawa. Kuna mengi sana ambayo sasa hivi wadau na mashabiki wakubwa wa Mr. Nimekumaindi wanatamani kufahamu Nimekumaindi ilikuwaje. Yaani ile jina la Nimekumaindi lilipatikana vipi? Sababu watu wengi wanatamani kujua. Eh bwana, kwanza ili jina la Nimekumaindi ni episode zangu tu ambazo natoa, lakini huaga sijiti Nimekumaindi. Mimi najiita Kantoroke. Unaitwa Kantoroke? Jina langu la sanaa lenyewe ni Kantoroke. Ila Nimekumaindi imekaa tu baada, yani kwa sababu ilianza Kantoroke, Nimekumaindi kaingia kati kwa episode, ndio maana inakuwa hivyo. Na sababu kubwa ya idea nini, ni idea gani ambayo ilikufika? Ukasema nadhani nikisema Nimekumaindi au nikisema Kantoroke, mimi nita kwenye hili tobo la game hili bana, itakuwa ni rahisi sana mimi kufika mjini. Bibi yangu. Bibi yangu, unajua kuishi na bibi bwana kuna raha. Kuishi na bibi au babu kuna raha zake fulani hivi. Umeona? Kuna raha zake fulani. Bibi yangu mimi ndio alofanya nikapata jina la Kantoroke, na bibi yangu ndio alofanya mimi nikapata jina la Nimekumaindi. Yeah, in short tu ni kwamba mimi jina la Kantoroke limekuja, nilikuwa mtoro sana shule. Mwana kwa spendi shule maisha fulani ya uchokorae nzizo. Kwa hiyo kwa bibi anapata tabu sana kutupeleka shule. Kwa hiyo kipindi hicho ulikuwa tunamsumbua bibi mpaka kanita, mtoro, Kantoroke, akiniita nivo. Sinajua utani wa mabibi wale. Na hii Nimekumaindi ilikuwa nimekaa sehemu moja hivi, nimetulia zangu katika kwa mashikaji hivi, bibi akaja kwa nyuma. Kuja hivi, sinajua ile kufumba na macho hivi. Akaja bibi akanifumba macho papo. Kwa hiyo mimi kunifumba macho ile, alinifumba kizee, unajua wazee hawana nguvu, kwa hiyo aliniegemea hivi. Mimi sikujua kama ni yeye. Nikageuka hivi nikatoa hiyo, nikataka kumpiga bonge ya ngumi. Bonge ya ngumi. Kwa hiyo bwana bibi akataka kusema, "Da, wataka kuniua washikaji nao," akashika kichwa hivi. Sasa kwenda nyumbani bwana, bibi kila ninachomnanino anachonituma anansema, "Mpumbavu mkubwa wewe, yani wewe unataka unipige ngumi wangeniua." Akinituma kikombe. Anakusema kwanza, "Mjinga mkubwa wewe, yani ungeniua kikombe ingekutuma nani?" Lakini tukiwa tunakula ugali, "Haya ugali ingekupikia nani?" Nimekumaindi sana umeona. Kwa ina maana hiyo ni, lakini ni zamani, sema nikawa nimepuuzia, nikakuta tu imekuja tu katika wasili, yani ndio hivyo tu, urizikaji wa mzee, sijui bibi yangu ameendelezea sana kiasi kwa mpaka tu nikakuta kwenye sanaa pia, yani hiyo alisia hiyo kuigiza hivyo imekuja. Kuna wengi sana wanajiuliza hivi, hii sauti ambayo unakuwa unaichange na kuirudisha ndio sauti yako ya kweli au inakuwa vipi? Amna wa, mimi na sauti nzuri tu kama hii ambayo naongelea. Ila ile sauti waga naiweka tu kwa sababu ni sauti ya kuigizia. Naweza watu ku practice kuonyesha kwamba nikiwa hivi nafanya hivi na nikiwa hivi nafanya hivi pia. Kwani kwamba mpaka unadirisha sauti. Mpaka unikero, ukinikero na kubadilishia. Hata kama mtu hajakokera bwana, ile action hapo hapo umeua. Basi wewe nawe vipi, mpaka tuulizane mara mbili maswali kama haya, si aishe tu hapo hapo au? Yaani okay. Mimi nimefurahi lakini pia vile vile kwa nini haujawahi kufikiria kufanya dabi? Dabi ndo nini? Dabi ni uingizaji wa sauti kwa tamthilia, movie, kuna watu wanafanya kama vile labda Azam TV na Star Times na sehemu nyingine ambapo wanaingiza sauti, maybe katuni unaingiza sauti yake. Nimewahi kufikiria siku moja na napenda. Ila huwa napenda sana mimi kupewa dabing ya mtu ambaye amekasirika. Kwa sababu mimi hii sauti ambayo natumia nilitoa kwa Amrishpuri au Shirikani. Kitu fulani kama ukiona naongea kama kuna kitu fulani kinanguruma, ni umwa. Bojangan umwa ni kwenye. Kwa hiyo dubbing ya mimi ambayo napenda sana ni ya mtu ambaye amekasirika, mtu ambaye mwenye sauti fulani baya hivi. Nadhani ndio inapoka. Kwa hiyo nimefikiria hiyo kitu. Nimefikiria na kama mtu akitokea akitaka nimfanyie, tunaelewana. Namfanyia. Au naambia je ndugu yangu. Kweli. Unapata tabu gani haswa unavyokuwa unatoa idea moja kutafuta idea nyingine? Tumeona idea ya Nimekumaindi sasa hivi inachanja mbuga, watu wengi wanazungumza dakika mbili tatu nasikia Nimekumaindi. Kuna wasanii wengi sana zamani washafanya hivyo, wakina Joti, wakina tunaona wakina Kazoa wenzako wanafanya, wanakuwa na vitu vya kwao vya tofauti, maybe lafudhi, maybe aina ya style. Unapata ugumu gani hasa unapokuwa unatengeneza idea mpya? Ugumu upo kwa sababu unakuta vitu vingi vimefanywa. Kwa hiyo unapotengeneza idea
watakiwa utulize kichwa kidogo, ufanye hata kama ukifanya kimeruhi kama kile kile, lakini ukiongeza ubunifu, ongeze zaidi au upunguze au ufanye cha tofauti kabisa. Kwa hapo ndo challenge lazima iwepo. Ukuta mtu unakaa usiku kucha, mimi nishai kukaa kabisa, nimeshai kulala nikaota idea, yani nimeyota. So kama nimekaa nimefikiria, nimeyota, nikainuka usingizini huku nimelala hivi, nikachukua daftari nikaiandika huku nimelala, nikalala kwa sababu nimeona hii kitu ambacho nimeota ni kitu ambacho hakuna aliyefanya kama hii nimeyakanyaga. Kuna idea ambayo nimekuja nayo nimeyakanyaga, hii idea niliyota ni kwamba unafanya kitu kinabuma, unafanya kitu na unataka kufanya ujanja fulani unabuma, yani ni hivyo tu, kila kitu wewe ni kubuma buma tu. Eh, leo nilikuta alikufanya za dude na za dude, yeye dude yake ilikuwa ina tiki tu, lakini mimi nikaona ngoja nije yangu ibume. Yaani kile unachokifanya huwa hakikamiliki. Eh, hakikamiliki. Kama nikiwa nataka niibe unashindwa. Na mbeba kitu cha kuiba hapo hapo na kinabuma. Unakutwa labda. Eh, nakutwa. Kama ikiwa nataka nifanye kitu fulani cha wizi wizi hivi au ujanja fulani cha karibia kutiki inabuma, eh ni hivyo. Okay, sawa. Mimi nafahamu wasanii wa kuigiza haswa katika kipengele chenu cha uchekeshaji wako wengi sasa hivi. Na kuna wengine ambao wanaigiza sekunde kadhaa, mwingine anaigiza dakika, mwingine anaigiza lisali. Utofauti unapatikana mkubwa tu. Unahisi nyinyi ambao mnaigiza katika mitandao ya kijamii na wale wenzenu ambao wanaigiza tuseme movie nzima, utofauti wenu ni kweli upo kati yenu nyinyi na wale katika mafikirio, au naamini kwamba viwango vinaweza vikawa sawa tu ila nyinyi hamjapendelea sana kufanya maigizo ya muda mrefu? Viwango ni sawa, sema tu mtu kutokana na mwenye ulipojikita. Sawa. Kwa mfano kama wewe unabeba kidogo kidogo cha maji na mwenzako amebeba ndoo kubwa, ndani tu mnakuja hivyo. Kwa nyote simebeba maji. Lakini uzito unatofautiana. Uzito unatofautiana. Kwa hiyo mimi kama ukinikibeba kidogo kidogo, kama ukinipa ndoo kubwa sitoibeba. Nategemeana na mafikirio pia, kwa sababu tunazungumzia kule sasa. Mwenzako anaigiza lisali, anatengeneza attention mwanzo mwisho mtu kucheka. Wewe unachekesha na dakika 2-3. Maana yake tukizungumzia uchekeshi ndani ya risali zima, inabidi utengeneze package kubwa ya kufanya mtu aelewe nini ambacho anakifanya. Amna, ni prefer tu ya mtu sasa. Lakini kama mtu ukiamua kufanya kitu chenye muda mrefu unafanya. Kwa sababu tayari ukiwa mchekeshaji, tayari kwa fact yako wa life yako ni hivyo. Yaani maigizo yako ni hivyo, wewe ni mchekeshaji. Kwa hiyo ni kwamba hata ukiwekwa uwekwe masaa 5 ukiambia chekesha, fresh inakuwa unachekesha. Dhana ya kuvaa nguo moja kwa watu ambao wanafuatilia inatengeneza attention gani kwa mtu mwingine? Tunarudi kule nyuma ambapo pembe mpaka mkute na ameshika gongo lake, yani inatengeneza kitu gani? Sababu kuna wengine labda hawafahamu. Hii kwanza inatengeneza concentrate ya mtu mtu, yani shabiki ambaye kuna nilio, kwa sababu unajua sasa hivi wengi wanafanya sanaa. Wengi sana wanafanya sanaa kwa, na kila mtu anataka kutoboa kwa njia yake, umeona? Kwa hiyo na maana ili angalau upate ile watu wakuzoe mapema, umeona? Lazima uwe na kitu cha tofauti kidogo. Kama mimi kwa mfano wamenzoea na nguo hii. Umeona? Walinzoea na nguo hii na yale manywele makubwa hivi. Kwa na manywele makubwa. Kimeanza Nimekumaindi. Kwa hiyo nilitumia nikaona hapa sana punguza kimoja kwa sababu nina vingi vya ambazo wamenzoea kwenye nguo, wamenzoea na nywele. Unaona nywele nimetoa? Kwa sababu nguo ipo. Ndio. Kwa hiyo sasa hii nguo ndio ambayo inanitambulisha kwa haraka zaidi. Ndio. Kuliko nikiwa kama hivi. Kwa sababu mimi nikivua hii, kwa maana hii nikivaa hii. Tukitembea hapa njia nzima Nimekumaindi hivyo. Lakini nikivua hii pap, nikivaa nguo ya kawaida. Basi utakuta yani mwanza mkapita sehemu nyingi ukaitwa mara moja. Kwa mtu manake akuwe amekunakiri zaidi. Kwa hiyo ndo maana ya kuvaa nguo moja. Ili mtu akunakili mapema, yani ni hivyo. Yani akiangalia tu clip hata kama kwa mbali kule, ile nguo ni Nimekumaindi, anasogea anajua kama ni clip ya Nimekumaindi kwenye video. Ni hivyo. Umoja wako na waigizaji wenzako ambao wanaigiza uchekeshaji umekaa vipi? Yani wanakusupport vile ambavyo unahitaji au unapata kazi kubwa sana mpaka kufikia yale malengo ambayo unahitaji katika kila clip? Tuna supportiana baadhi ya watu, ila kwa mtu ambaye ananisupport sana na ambaye amenionyesha mimi kwa watu, kwa sababu mimi nilikuwa kipaji kipo lakini sijulikani. Kwa mtu ambaye amenionyesha mimi kwa watu kwa jamani hii ni almasi. Ni Yanko Zumo.
Ankozumo. Kusema kweli Ankozumo namshukuru sana. Yule ni brother wangu ambaye situache hata kama nije kuwa vipi mimi. Kusema kweli au hata kama aje nifanyia roho mbaya gani, lakini yupo hapa namkubali sana na namshukuru sana kwa sababu amenifanyia kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana kwa sababu mimi nilikuwa bado sijajua kujitengeneza nikae vipi. Nimefanya klipu nyingi sana. Mimi nimeanza sanaa hii 2017. Hii sanaa hivi kuchekesha chekesha 2017. Kwa hiyo hii 2021 hii na 20 mwishoni ndo kidogo baada ya kukutana na Nkozumo ndo kuna mawazo fulani ambao walikuwa wananipa fanya hivi. Nikawa nafuatilia mawazo na nikifanya kidogo anani boost ananionyesha kwa watu kwa sababu ya comment yake ni kubwa. Mpaka nashukuru Mungu nikafika sehemu nikajikita kama nikaweza kujikita kwa sababu kwa siwezi kujikita mwenyewe kwa sababu ilikuwa sina ile sehemu ya kuvutwa hata mkono. Ni hivyo. 2017 ndio mwaka ambao ulianza rasmi kuigiza masuala ya uchekeshaji. Kila mtu huwa anaingia kwenye tasnia kutokana na kuna mtu anamvutia. Wewe nani alikuvutia na ni kitu gani kilikuvutia pia? Kuna bwana alionivutia ni wewe wa Nkozumo. Sababu mimi kipindi kile 2017 naanza sanaa yeye ndo nilianza kumuona yuko na mwanae yule dogo yule nani Mai mjomba Mai mjombangu mwana ndo nilianza kumuona yeye. Kwa hiyo sasa kipindi kile mwanae Mai na mwanangu na mimi ujue yuko kama umri wa Mai. Kwa hiyo kuona vile na mimi nikatamani mwanangu awe kama Mai na yani niwe na kwenye familia ile kama Nkozumo mke wangu kwa na clip ambazo nishaje kuigiza na mke wangu mwaka huo kipindi niko na mke. Kwa hiyo nikatamani yani familia yangu iwe kama ya Nkozumo. Kwa mtu ambaye alinifanya mpaka nikawa hivyo ni Nkozumo. Yaani vyote ni Nkozumo. Nkozumo anakusikia sasa hivi. Unamwambia nini kuhusu support yake iwe ndogo iwe kubwa katika masuala haya kutikisha? Ya maana kitu ambacho namwambia bro wangu tuko pamoja. Sitoacha kumappreciate na namkubali sana. Na nampenda. So yeye tunawapenda. Yaani ile familia pale naipenda kwa sababu ile inipokea vizuri. Na ndio ambayo imenileta mjini. Kwa hiyo azie kaka kama kaka, kwa mimi na kwa sababu naita kaka yule dada yule mjomba ni hivyo nafanya hivyo. Tuzungumze sasa, ushaingia kwenye game, watu wanakusikiliza, watu wanakutazama, watu wanatumia kwenye TikTok, Nimekumaindi wanafanya wengine kabisa ili mradi nao mjini waweze kutengeneza attention. Unajua zile. Unajisikiaje unavyoona Nimekumaindi inazidi kuvuka boda, watu wanaitumia sana TikTok? Ni swala zuri, sio baya. Unajua ukifanya kitu alafu watu wakawa wanakiiga, unajua ni swala zuri. Kwa sababu ingekuwa ni swala baya, lisingeigwa. Kwa hiyo ukiona hivyo ni swala zuri alafu limepita kwa watu, yani kimepenya kama ni kitu kimepenya. Mwana ndugu yangu. Kwa hiyo sijisikii vibaya, nashukuru Mungu kwa nilipofikia, nashukuru Mungu kikweli. Watu wazidi tu kunisupporti. Na mengine yanakuja mengi. Mimi nina daftari la hivi. Lina maidea ma season ambayo nimeandaa kipindi hicho lakini. Kwa hiyo mimi sasa vinatoa tu kwenye daftari hapa leo nitengeneze ipi hapa ipi ni hivyo. Kwa hiyo mazuri yanakuja. Wataiga vingi. Tukiachana Nimekumaindi. Ukiacha uchekeshaji, ni sehemu gani nyingine ambayo una fit kwenye hizi issue za talent? Bwana sehemu ambayo na fit mimi cha kwanza bwana mimi ni mwalimu wa kuogelea, mwalimu wa uogeleaji. Ni mwalimu mzuri sana. Yaani naweza nikasema ida siji nani ambaye atakuja atashindana nami kwa kuogelea. Na tena natamani sana kama kuna mtu ambaye anasema bwana nataka mtu nishindane naye kuogelea. Aje nishindane naye kuogelea ida hii. Mimi ni mwalimu wa uogeleaji lakini uogeleaji wangu mimi ni ule sijazoea, sijawahi kuogelea kwenye swimming pool. Mimi naogeleaga kwenye mito hii, mito navuka mto ambao na mita fulani mita kama 300 miangapi navuka ule mto maji. Ni hivyo, yani ni kwamba ni muogeleaji mzuri sana. Hiyo baharini unapachua maji. Kote humo. Humo kote nishawahi kudondoka na jahazi kwenye maji huko nikajiokoa. Yaani ni muogeleaji mzuri. Nashukuru Mungu hiyo talent ya kuogelea ni ipo hapa. Ndio. Ipo hapa, ni muogeleaji mzuri sana. Sijisifii. Lakini ni hivyo. Mwana. Sasa hii ni fursa kwa sababu Tanzania pia tuna Royal Tour, kuna sehemu tofauti ambazo tunaziingia. Inaweza ikatokea movie ambayo tunamhitaji muogeleaji ambaye anaweza kwenda umbali mrefu sana tukamwacha huko.
baada ya kipindi fulani akarejea mwenyewe, sisi tukarudi na boti yetu. Inakuwaje ndugu tukikuacha Zanzibar na sehemu tunaokuacha hamna kitu chochote, urudi peke yako? So upande boti bwana, afu ufike sehemu ujiingize, ndio unajitokea pale feri, tutakukimbiza bwana, inakuwaje hapo? Mimi hiyo kitu wangu bwana rahisi sana. Rahisi sana. Sababu unajua unapokuwa kwenye maji au ushiku na njaa, unajua ile. Kwa hiyo mtu ambaye anaweza anajua kusurvive kwenye maji kwa muda mrefu, anaweza akafa kama mimi, naweza nika handle hiyo kitu. Ni jambo rahisi sana. Zanzibar mbona karibu? Zanzibar karibu sana. Kuna watu wametoka mbali sana huko kwa yani ukiwa na nia, yani kitu ni nia. Nia yangu mimi nifike sehemu fulani. Nia thabiti, iko kitu kinawezekana. Kama mkinifanyia hivyo, bora muandae mpunga mzuri tu, nafanya hilo kitu. Ni mambo marahisi. Hata nikifa, kwa sababu muogeleaji anakufaga naye. So, tumalize na kila msanii, kila mdau, kila siku ambavyo zinazidi kwenda, kuna mabadiliko. Tuzungumzie kwenu nyinyi ambao mnachekesha. Tunatumaini kila siku kuna watu ambao wanafanya vizuri katika umoja wenu wa wachekeshaji. Kuna majina matatu ambao hapa nakupa kama changamoto au imekuwa kama chachu kidogo, wewe uweze kutubainishia unahisi nani sasa hivi anafanya vizuri katika watatu hawa. Umewekewa mbele Jomondi, umewekewa mbele Uswege, lakini pia vile vile umewekewa Jackie ambaye sasa hivi ana style yake mpya ambayo anajiita Spider-Man. Wengine wamempachika kabisa ni Spider-Man wa Buza. Wewe hapo katika hawa watu watatu, Uswege, Jomondi, ukimtia na Jackie, ni nani ambaye unaweza kumpa nafasi kwamba huyu jamaa sasa hivi naona ni the best, ukijitoa wewe mwenyewe katika hawa watatu? Jomondi. Jomondi, kwa sababu Jomondi pia nishaikuwa moja ya shabiki yake kipindi hicho. Kwa hiyo Jomondi, kiufupi ni Jomondi. Wala nisiongelee sana, ila ni Jomondi ndo ambaye nadhani yuko hivyo. Unahisi ni nini ambacho kinamfanya Jomondi kukaa kwenye ile status yake kila siku? Jomondi ni mtu ambaye vile kujitoa kwake, kwa sababu ukiwa unajitoa sana Jomondi ana, alafu sio mtu ambaye tunasema hawezi kutoa uhusika wake kwa kutafuta uhusika. Na maanisha ni kwamba anaweza akacheza kama mwanamke lakini akawa kama mwanaume vile vile. Kaigiza tu kama yeye mwanaume vile vile basi, lakini kijikanga tu kime kinini tu kafai basi ya, basi ni hivyo. So kujifanya mwanamke sijui ile waga mimi sipendagi sana. Kwa hiyo Jomondi mimi kwa kitu kilinipendeza kwake, nikaona anacheza sehemu ya mwanamke lakini ni mwanaume vile, anaonekana yule mwanaume. Umeona na anaipatia. Sawa, na anaipatia kweli nzuri. Na sehemu nyingine ambayo ni nzuri kwake Jomondi kwamba anaweza kujituma akiwa yuko peke yake. Tangu muda huo namuona, tangu muda huo namuona, yani yeye kama yeye tu yupo amestand yani. Ni hivyo. Okay, sawa. Mimi naitwa Chiwaga na nafurahia zaidi uwepo wako kila muda na kila saa. Nipitie pale kwenye Instagram yangu, natambulika kama CWG Ratizi. Instagram natambulika hivyo, Facebook natambulika kama CWG Chiwaga. Inakuwa ni easy kufahamu. Naitwa Mr. Kantoroke, maarufu pia kama Nimekumaindi. Ni furaha ilioje tumefanya naye moja ya interview nzuri zaidi. Mimi nakukumbusha tu kama haujaitazama hii, ingia kwenye YouTube channel yetu, inafahamika kama Genex Online TV. Ni easy zaidi kufahamu, lakini pia vile vile ni easy zaidi kujua. Ni follow mimi, nitakufollow back kwenye Instagram yangu na nafurahia zaidi uwepo wako. Ongeza subscriber pale ili mradi tuwe watu wengi zaidi. Lakini pia vile vile kwa Mr. Kantoroke YouTube yake pale pia, endelea kumsubscribe pale, ukimfuata naye pia atakupa habari nzuri na matukio mazuri ambayo anakuwa anayafanya kila clip mpya inavyokuwa inakuja. Ebana, ciao.